kutekeleza wajibu wa kupanga wasichana wa taifa letu la Kenya na elimu ya sawasawa, ndio tuhakikisha kwamba wanafunzi zaidi na Wakenya zaidi wanafaidika kutokana na masomo yanayopatikana katika shule ya Limuru Girls na katika mashule zetu zingine zote katika taifa letu la Kenya. Nimesikia Ichungwa amesema mambo mengi, chokes, sijui, quartet. Hiyo mambo yote ni mzuri. Lakini mimi na Riggy tume-float. Kwa sababu sisi ni watu wa mashambani. So mbali na yote ambayo yamesemekana hapo, we take pride in the education of our children. And that is the reason the government of Kenya will continue to invest resources commensurate with the importance of education in the Republic of Kenya. Tulikubaliana ya kwamba tukiunda serikali, mambo ya muhimu ya Wakenya